Kepisodi safi sana ya 18 mzigo safi wanaita Blade Dangers. Nazidi kusonga mbele, kwa mshapopo sambamba zaidi popote palo lipo ndananja Tanzania. Hatimaye mambo ni burudani sana na mimi sina kwere na yote nazidi kuchachambua vyema sambamba zaidi popote palo lipo ndani na nje ya TZ. Hebu kuwa karimu na sisi, kuwa karimu na DJ Sunili kwa ajili ya kuweza kuokota vitu safi, kupata vitu ambavyo vimekwenda skonga vitu safi bila Yesu kuchakachuliwa mwanangu. DJ Sunili akwambia hivi, tuna lile group la picha kali kila wiki mwanangu. So, wewe kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata vitu safi namna hii. Kujiunga katika hilo group gharama ni shilingi 5000. Alafu kila wiki unalikuwa unalipia ada shilingi 2000. Mwanangu hakuna picha ambayo utaweza kuikosa sababu picha zote zinazotoka Mafia Respect lazima zipitie humo kwanza alafu mambo mengine yasonge mbele. Yes, basi twende sambamba na mimi niseme karibu tena katika episode safi sana hapa. Ni 18 episode baba eh. Ni kutoka na nyumba kama kawaida kama dawa. Yes, lakini nikumbushe kwamba kona ya kari ya koda Aresunam para grain alikoma ndiko ambako tunapatikana. Bila kusahau kwamba tunapatikana kona za Morogoro, Mazimborodi, Makuti pale karibu na stand ya boda boda. Lakini bila kuacha mbali tunapatikana kona za Mafia Respect karibu kabisa kwa pesa pale. Basi hizo ndo kota ambazo tunapatikana vyema sambamba zaidi. Wewe tutembelee tu kwa ajili ya kupata picha kali pindi ambako tunaziamshia popo. Yes, siku ya Jumatatu mambo ni burudani, hizo ni kona ambazo tunapatikana wewe ni wewe tu. Sogea sasa kwa ajili ya kupata kazi, usika kazi ambayo itakuwa iko safi po quality kabisa. Yes. E bwana, twende kazi. Nikukaribisha katika Blade Dangers. Yapa. Ni 18 tunaanza tulipoishia pale pale. Amsha popos. Mambo ni mazito sasa. Hebu tucheki na kuaje. Sasa jukumu lilobaki hapa ni kuangalia taratibu gani wa kuweza kutoka katika mazingira. Vijana nasema hapana, lazima tupambane. Hey, hapa lazima tupambane. Upande pili binti Yoshiko Yamada kafika sehemu inabidi asimame kwanza. Yes, hizi kona hizi tutachanganyana. Sasa inabidi kuweza kutawanyika, sawa? Ndio, haya, nifuate. Yes, sasa twende kazi. Ni kutawanyika katika kila kona. Ulinzi kumbuka uko imara kinyama. Hii ni mission ambayo imeshapangwa. Lazima akamatwe au ushika. Yes, kweli kabisa kiongozi, tupambane. Hakuna haja kuogopa, sema kweli. Tupambane. Hapana. Hatuwezi kupambana kwa sababu hii mission inaonekana tayari imeshaanza kupangwa na tumesanuliwa na mtu tusiyemfahamu. Sasa inabidi tuweze kutafuta nafasi ya kuweza kuondoka hapa, maana tukipambana hapa sawa sana kutwanga maji. Tunaweza tukahatarisha maisha yetu ikawa ni bure tu. Yes, sasa inabidi kuweza kutoka hapa. Binti ndiyo ambaye yeye anapanga. Yeye ndo generali. Yeye ndo kiongozi ama team leader. Sasa twende sambamba. Ya baba! Tamale! Yebo utulia! Mina usta! Mikana da! Uwe mpuzi! Wakakutana jamangu alangale vizu... Ana wajapani wenzetu kweli? Mze baba akapiga mesaba na kichapa kijapani kama nini? Nye mataku tudanganye! Jamaa akapiga mesabu. Nabidi washusha sila zao chini. Wapuzi kabisa, mnatudanganya nye. Kama ni kweli basi tuoneshane vitambulisho vyenu. Vikutoa vitambulisho. Shambulia! Itoka amri ya shambulia pale pale. Hakuna aliyesubutu kuweza kutikisika kudaradeki. Sasa wakakutana face to face. Wapuzi wamekimbilia huku. Kamata! Sawa mheshimiwa. Kuwapoteza maboya. Wao kuangalia taratibu nyingine. Wanapokutana na askari wengine inabidi kuweza kupita kona nyingine tofauti.
Ghafla mzee baba atoka kutana huko kati. Hapo sasa. Ni face to face. Oh, tulia. Vipi kiongozi, tupambane bana. Mimi nitapiga mahesabu namna hii. Jeshi liko kama lote hapo. Utokezi sura, kumbe mzee mzima na mwita Hong Liang. Shisha Hulang Zhenjidui. Anasema Hong Liang tako yuko hapo. Shusha. Na hatuwezi kupita sababu anaonekana ni jeshi lake kubwa sana. Oo, nabidi kuweza kuwa makini. Jamaa yangu nabidi asogee mbele kwanza achungulie. Baga! Wewe mbuzi! Unasubutu kuweza kutushambulia sisi wenyewe kwa wenyewe? Captain. Mbona kama ni sauti ya Kijapani hiyo? Hasa tunawezaje kuwashambulia wa Japani? Kiongozi, inaonekana ni wa Japani. Kuna sauti ya Kijapani natoka hapo. Asoma kama vipi basi. Eludini nyuma. Bidi askari waweze kurudi nyuma. Yes. Kiongozi, mchezo maisha tundoke. Wamesepa. Tusepeni. Yes. Piga swaga tu la Kijapani namna hii. Oya, songa mbele. Sasa kuna kikundi fulani cha jeshi kikimbia upande wa pili namna hii, ukakutana na bwana mkubwa wa mtaoni. Nyopuzi! Shambulia! Kuna deki. Yes. Mjapani bidi akae pembeni kwanza. Ya baba. Sasa akijua anapigana na Mchina na Mjapani. Na wakijua kama anapigana na wale wapuruzi ama jeshi la nani. Hong Liang na jeshi lake na Mjapani mzee. Hapo sasa. Zinilimwa risasi. Walipangana wao wenyewe kwa wenyewe wanaume hao. Jeshi linasepa. Sasa watu wanapigana risasi na mnae ngoma iko ni ya moto hapo kati. Bila kufahamu kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wanapondoana. Nangu zilitumika risasi. Jamangu hulia nashanga pumbafu. Kia kitokeza na mnaihi. Ese. Izo. Ya baba. Anaka simama tena. Tende kazi, kuna jamaa hapa nafieka feka mitilo. Linakata di magogo mzee. Wakatewa zazima hao ni kusepa. Ni kukata njaza chocho mzee baba uko. Adi kimanzi chano. Yes. Lipoti mheshimiwa. Wanajeshi wengi wanaonekana wamekufa katika mtaa kata kwa sababu mashambulizi ni mazito mno. Sasa peleka majeshi huko. Ndio mheshimiwa. Yes. Binti naye anatokea upande wa pili. Leta majeshi hapa hapa. Akaongeza nguvu bana upande wa jeshi la Kijapani huko. Hong Liang ana habari yake. Binti saluti ni sauti yake ni moja tu. Shambulia! Usubutu kumwacha haya leo mbele yako babake. Yes. Ya baba. Wone amenitoka maneno. Sapo mwago kawisa wanashambulia wapuzi. Wako wengi mno. Nabi jamaa suke chini. Unalaana moja ukana pepeta apukati. Yes. Sasa wana Hong Liang anapiga na kuinama chini namna hii. Walibomoana ni aje? Kapteni. Kapteni mwanangu, situkimbia hali ngumu eti. Kweli kabisa hali ni ngumu, tukimbie mwanangu. We, takuja afe mtu hapa. Kapteni. Wazidi kuongezeka, tukimbie bwana. Wewe utakimbia vipi wakati natakuwa tupambane bwanangu? Pumbavu kama hata jawanga na bidia saruti tu. Sasa, Hong Liang anasikia sauti ya binti. Uso binti anamwita Yamada. Yoshiko siwe. We, so Yoshiko ni yule. So Yoshiko kweli yule. So Kapteni Yoshiko maskini ya Mungu we. Ndiyo yeye. Ya Mungu wangu we. Sasa nabidi kuweza kumstopisha. We, Kapteni Yamada wa Yoshiko ni mimi. Ni mimi hapa. Ni mimi Hong Liang, Hong Liang. Waga! Wanasanuka wanangu wanaume wa kazi wa huku. Sasa ni kusonga mbele, Kapteni.
inakuwaje hapo? Yes. Huko mashambulizi yamepoa. Ina maana watu tayari wameshaanza kusanuka. Sasa inabidi kusonga mbele, mbele yao hakuna elatiba kuweza kurudi nyuma. Tendeni kazi. Baga! Bafu kabisa. Mnasubuta vipi kuweza kufanya ujinga wenyewe kwa wenyewe huko? Akishana mnakamata pozi kabla hajatoka. Sasa kufika sehemu fulani hivi. Katika geti la kutoka hapo katika huo mji hapo. Wanakuta kuna ulinzi wa kutosha. Sasa, oya jamani waheshimiwa. Ni sisi hemu subilini. Nabidi kuingia pale. Wakiongea Kijapani ili wanazidi kusogea mbele namna hii. Akashika magazini vizuri tu. Tuliani hapo hapo hakuna ruhusa kusogea. Zikakokiwa mashine gani. Wao wanakuja tu namna hii. Yes, mheshimiwa vipi? Fire! Ikatoka amri fire mwanangu. Wee! Ti ti ti! Hapo sasa. Hakuna kulemba. Jamaa nataka kubeba leo begeja begeja kapigwa namna hii. Ti! Adako mtu mzima mzima mzee. Sasa mwanaume akaona yes. Yes, lazima isha kamata panga sasa kama samurai. Vya anavyo act sasa inabidi act kweli samurai. Vuta panga namna hii. Yeah, baba. Hapo sasa. Kamata mtu vunja kiuno. Inataka nusurika kutoka hapa leo. Asiende kuoa tena. Abwebwe huyo. Tasikia tu sauti abwebwe. Kusikia abwebwe jueka ani mtu abwebwe huyo. Wanaotana tamkaga tu abwebwe. Lugha za zamani za tukitumiaga skonga wanangu ama vipi. Tukisikia abwebwe basi anabwebwa kweli. Alibwebwa mtu. Bwebwa mtu mzee. Watoto kike ni kama wakiume mzee, sikwambie mtu. Zikafutwa sana namna hii. Ya baba. Aone wakike mwanangu, sikwambie mtu. Weka oe tu. Alright. Bwana shughuli ambayo ilikuwaga hapa ni nzito. Iliyokuwa hapa shughuli ilikuwa ni nzito. Episode ya 18 mwanangu tunamsha popo. Mzigo play dangerous. Sunilidimi tamboni. Uwe mwerangu anatembea na kamba zake minya. Ulia. Udanadeki. Unakufa huko unajiona. Kifo kibaya mno ikashukambie mtu. Taarifa zinakuja upande pili. Ripoti mheshimiwa. Tatizo limetokea. Watu wamekosekana hadi sasa hivi. Sasa fuatilia katika geti. Binti akapewa amri ya kufuatilia katika geti, yani kusogea huko ambako wapo. Huko anataka kutoka. Kudadadeki kuna bonge ya mzigo. Kiongozi! Kiongozi! Hapa lazima kufa tu, maana hapo pamezibitiwa pote. Hakuna mlango wa kupita. Pamewekwa mzigo wa viloba vya kutosha, mzee kuvitikisa ni ngondo. Na maana mission mjapana liitenda muda mwingi sana, ndo maana kaika ulinzi hapa, hakuna mtoto anapita. Sasa inabidi kuweza kusepa, anasepaje? Kamba ipo hapa. Lazima tupite kikomando. Sasa inabidi kuweza kutangulia. Kapteni inabidi uende. Ndiyo kapteni utangulie, ndiyo. Kapteni anasema hapana. Mimi siwezi tangulia. Kapteni wa kweli siku zote lazima alinde vijana wake. Kwa hiyo nitabaki hapa, nyinyi mtatangulia. Nitawalinda. Nyinyi mtapanda kwa ajili ya kuweza kutangulia. Sepeni. Kiongozi. Yes, inabidi sasa kusepa. Binti anabaki kama binti. Yes, bailani. Nyama wa kazi. Sasa nchikishe matusha yu binti babangu. Akabaki hapa kavuta mashine gani. Tuende sambamba, jeshi linakuja kama lote. Mtoto wa kike anakuja spidi ya hatari. Ikatupwa kamba mpaka upande wa pili mwanangu. Ikanasa namna ukuta ni mkubwa mno, tena ni mrefu bala. Sasa nabidi mimi nitaanza. Yes, ni kupanda kikomando, naweza? Cheki mambo ya. We jaribu tu. Kamba nyi kwanza ni nyimbamba mbaya. Njoo sasa. Yes. Yes. Ni kupanda kama wezo na mlewa. Watoto wa kike, cheki mambo. Yes, ninakuja bado la Kijapani ili hapa. Binti na wangojea na mlewa kuacha jeshi lake linapanda hapo juu kwa ajili ya kutoka katika haya maeneo. Hapo sasa. Huo ndo ukuta ambao umezunguruka mzee. Mji kutoka ni ngumu. Lazima upite hapo. Sasa unapitaje? Inabidi kuweza kupita namna hii. Watu wanapanda juu namna hii. Kibabe. Hey.
akabaki mwamba. Oya angalia wana, wanapanda kule. Mbavu kamata. Vita kuna ya. Hapo hapo sasa kamwagia mchere. Ah mwanangu akaona we. Hapana. Dahai. Oya sasa vipi usikuje? Anasema hapana nyie tangulieni wanangu namsaidia binti. Kweli kabisa namsaidia kiongozi. Umziki simwachi peke yake. Mwanaume akaja hapo dahai. Sasa. Tosepeni. Yabidi kuweza kutoka maana ni amri ya wewe. Umekuja kufanyaje hapa? Anasema ngumu kukuacha wewe ukae ubaki peke yako kapteni. Lazima nikukampani nimecheki watu ni wengi sana. Lazima nikusaidie. Dahai. Apo sasa. Cheki matusha eh. Ye baba. Twende kazi, twende kazi. Aneta kusubutu kusogea na asogee tu. Kuna dude linatema mchana pubinta na mrisha tusonge mbele. Mwanangu asikwambie mtu. Moto mewiva. Moto mekuiva mwanangu. Habari bado ni nzito na niseme asante sana. Karibu twende kazi tusonge mbele katika episode na ufuate japa. Asante. Tuamshie popos.